Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo inazungumzia jambo kubwa ambalo ni katika neema tukufu tulizo neemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu kwa umbile lake ameumbwa na umbile la utulivu. Mwanadamu hawezi kuishi pahali vizuri kama hatopata utulivu. Utulivu wa akili na nafsi, utulivu wa tumbo lake kuepushwa na njaa, utulivu wa hofu na ugomvi. Hivi ni vitu, kwa maana jamii iwe pamoja, mwanadamu ni lazima aishi katika maisha haya, ndipo atakapo enjoy dunia hii, ndipo atakapo ishi maisha ya saada. Ukimwangalia hata kuja kwake mwanadamu katika ulimwengu, kabla hajaja ardhini, Allahu tabaraka wa taala tuelezea pale tumboni mwanadamu kuja kwake aliyekuwa mahali gani. Alam yakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin. Allah tabaraka wa taala asema hatujawaumba kutokana na maji dhalili duni, lakini maji yale pamoja kwamba ni dhaifu, kwa jambo dogo tu yaweza yakaharibika ikatoka mimba, lakini Allah sema faja'alnahu fi qararin makin, tukamweka tukayaweka sehemu ya utulivu sana, tena sehemu ya ulinzi ambao kuna ngome ambayo itafanya maji yale pamoja na uduni wake na udhaifu wake yasiweze kutatizika, kwa sababu yamewekwa kwenye sehemu ya utulivu. Hili ni kwamba kwa tabia ya mwanadamu kuanzia hajaja kule tumboni aliyekuwa sehemu ya utulivu. Lakini pia alipokuja kwenye ardhi hii, Allahu tabarak wa taala sema Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara. Hii ardhi pia Allah kaifanya ni sehemu ya utulivu ambao waweza kupata mahitaji yote ya kukupa amani. Chakula unakipata ardhini, ile dhiki na kalak na babaiko la tumbo la njaa ikaondoka. Ukapata mwendani, kuna mke akakutuliza, watoto, majirani wema, marafiki, kila aina ya utulivu ukaipata katika ardhi hii. Ndio Allah tabarak wa taala sema walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Katika ardhi hii na utulivu, mmepewa utulivu wa kila aina, mkaondoshewa hofu, mkaondoshewa njaa, yani kila aina ya utulivu mkaupata ili muweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala vizuri. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumwonyesha mwanadamu kwamba kitu muhimu katika maisha yake ni utulivu na amani, akasema kwenye hadithi yake akisema man asbaha minkum aminan fi sirbi muafa fi jasadi lahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya. Yule atakayeamka asubuhi akaamka kwenye boma lake ana amani, hajajuruhiwa mtu, hajaibiwa biashara yake, kama afuga wanyama wako salama, akaamka kwake na amani. La pili, afya yake, akaamka mwili wake uko salama, haumwi na sehemu yoyote. La tatu, akaamka ana chakula cha siku ile, basi huyo ni kama alokusanyiwa dunia mzima ni yake. Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwanza na amani, kwamba ndio sosi ya vitu vyote hivi. Pakiwa na amani, watu watakuwa na uwezo wa kutafuta riziki. Lakini kama hakuna amani, hata kwenda kuitafuta hiyo riziki huwezi. Kukiwa na amani, utaweza kuzifanya ibada vizuri. Hakuna amani, hata swala ya jamaa itapotea. Angalia, tulikuwa na hofu ya corona, misikiti ilifungwa. Sasa hii hofu kuondoshewa, kinyume chake ni kuwepo amani. Je, kuwe kuna mitutu ya bunduki, nani atatoka nyumbani? Adui usiyemuona waambiwa kirusi kimekufungia msikiti. Je, risasi utaufungua msikiti? Kwa hivyo akaiweka hii amani mwanzo kuonyesha kwamba kupatikana kwa amani ndiyo sababu zote nyingine.
La pili akaleta afya, la tatu chakula, kwa sababu hili la kwanza laweza kusababisha kuharibu yote haya. Kuna mwanachuoni mmoja alipokuwa akieleza hadithi hii, walimuuliza swali, kwani afya na amani ipi bora? Lipi ambalo latakikana liwe mwanzo? Mbona imeanza amani hapa? Yule mwanachuoni, katika mji wao kulikuwa kuna sehemu ya mjini, kuna sehemu ishi fisi. Akawaambia wamchukue kondoo au mbuzi wakamfunge kwenye ule msitu, karibu ambapo atakuwa akisikia zile sauti za ule yule fisi, wakati akinguruma asikia sauti zake. Ule mbuzi alipofungwa pale, baada ya wiki alikufa, manake alishindwa kula. Kila akisikia fisi anguruma, basi hawezi kutafuna nyasi. Hofu ile ikamua. Lakini akawaambia mtafuteni mbuzi aloumia, amevunjika mguu, mumwekee nyasi wala kawaida. Akaonyesha kwamba ina maana ikikosekana amani, hata kula watu hawatakula vizuri. Kwa hivyo ndio, hata afya yako itadorora kama hakuna amani. Wewe angalia upate amani, upate matatizo sio ya vita. Akili yako tu iwe haina amani, una mambo yanakusumbua, una hofu ya jambo lako la haribika, bila shaka utapunguza weight. Utapunguza weight. Wengine hupunguza weight kwa kuwa na hamu tena ya jambo zuri tu. Kijana bwana harusi atakakuoa, miezi miili ile ya konda, sio kwamba ni jambo baya. Atakakuoa kuleta mke nyumbani, lakini kwa kuwa amebeba hamu kubwa ya harusi yake, basi wiki zile atakonda. Ina maana kwamba utulivu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu, na akikosa hilo, basi anakuwa katika. Ndio hata Allah tabarak wa taala katika Qur'ani atuonyesha kwamba wale watu walokubali kuishi katika mji ule wa Maka, na hali ya kuwa tayari Madina ishafutahiwa, watu wameshaingia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aendesha kama dola ya Kiislamu, wao wakabaki kwenye dhulma ya Maka kule mpaka wakafia pale, wataulizwa maswali, kwa nini msitoke kwenye mji wa kudhulumiwa mkaenda mji wa amani? Allah asema innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusahum قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Malaika wakati wanakufa watauliza ni jambo gani mukabaki kwenye dhulma, watasema tulikuwa ni madhaifu, hatuna uwezo wa kujisaidia, ndio tukabidhi tuwatiha wa mabwana tubaki kwenye dhulma yao. Jibu hili halitatosha kwa malaika, watawaambia alam takun ardhullahi wasi'atan, haikuwa ardhi ya Allah ni kunjufu? Kwani hakuna sehemu nyingine yenye amani? Madamu kuna sehemu yenye amani, unastahiki utoke sehemu ambayo haina amani uende kwenye amani, usibaki kudhalilika sehemu ambayo haina amani. Tunachokusudia aya hii inaonyesha kwamba mwanadamu au muumini anaitambua amani ni kitu cha dharura ambacho lazima akitafute katika maisha yake. Bali utaona utulivu ndilo jambo moja katika Allah tabarak wa taala amewasifia watu wa peponi kwamba ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarra, wale watu wa peponi katika neema kubwa watakaoipata watakuwa na utulivu wa hali ya juu. Ikiwa hii ni neema wataruzukiwa ni watu wa peponi, ina maana wa ahsanu maqila. Kwenye aya nyingine asema khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, watu wa peponi watakaa milele kwenye pepo wakiwa na utulivu bora zaidi na makao mazuri kwa sababu yenye utulivu. Hizi zote ni aya za Qur'an ambazo zatufundisha sisi kwamba ni dharura katika maisha yetu tuilenge amani, kwamba ni jambo la muhimu, na tufanye kila sababu ya kuregesha amani na kuikuza amani katika miji yetu. Waislamu
hawawezi kufundishwa jambo la amani kwa sababu dini yao ni amani. Mungu wao amejiita sifa ya amani. Allahu tabaraka wa taala ajisifu huwa al-malikul quddusu salamul mu'min as-salamul mu'minul muhaimin. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala amejiita sifa as-salam, amejipa sifa al-mu'min, yeye ndiye mwenye kuleta amani. Sifa yake Allah ni amani. Hawezi kuwa muumini anayemwamini Allah alafu akakubali kuitelekeza amani. Bali Allahu tabarak wa taala katika mambo ambayo aliwaonyesha Makureshi kwamba mnastahiki kuniabudu mimi, moja ni kule kwamba kuwaelezea kwamba nyinyi katika neema mulizo nazo ni kwamba nimewaweka kwenye mji wenye amani. Allahu tabarak wa taala akiwaambia Makureshi kwamba falyabud, sura nzima imezungumzia neema ya Allah tabarak wa taala ya amani kwa Makureshi. Bismillahir rahmanir rahim, li ilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i wasayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allahu tabarak wa taala awaambia Makureshi yale mazoea yenu ya safari zenu za biashara. Sio bure kwamba ni nyinyi mmezoea kusafiri na inakuwa hivyo. Mnasafiri kusi na kaskazi. Katika safari zenu hamuguswi na mtu, mko kwenye amani. Na ndani ya mji wenu wa Makka vile vile nimeweka kwenye amani. Kwa hivyo falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allahu tabarak wa taala akawakumbusha Makureshi kwamba muabuduni Mola wenu ambaye anawalisha hali mko kwenye mazingira ya njaa. Makka ilikuwa ni jangwa, halina chochote, lakini vyakula vyote vinapatikana Makka. At'amahum min ju' wa amanahum min khawf, vile vile Allahu tabarak wa taala amewafanya watu wa Makka wawe katika amani, na hali ndugu zao nje wako katika vita visiyokoma, lakini wao wamewekwa kwenye amani. Haya yote ni kutufundisha sisi kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya amani, na hakuna wakati Muislamu anaiweka Qur'ani yake nyuma. Yatakikana kila mara dini yetu iwe mbele, kitabu cha Allah tabaraka wa taala kiwe ndio muongozo, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ndio maelekezo, ili tuweze kuwaelekeza wengine, kwa sababu sisi ni umma tumefanywa bora kwa sababu ya kuwaelekeza wengine wasiojua haki. Allah sema kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Vile vile tumewajalia nyinyi ni umma wa katikati, ili muwe mashahidi kwa wengine na mtume awe ni shahidi yenu. Ukiangalia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Madina ulikuwa ni mji wenye ugomvi mwingi sana. Mayahudi kwa upande wao, Ausi na Khazraji hawaelewani, vita visiyokoma. Lakini alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alijenga msikiti kuwaleta watu pamoja. Msikiti ni nyumba ya amani. Lakini la pili alilofanya, akha, alileta undugu, baina almuhajirina wal ansar, akaleta undugu baina muhajirina na ansar, akaeka mikataba ya amani baina ya Mayahudi, akaeka mkataba wa amani baina ya Ausi na Khazraji, yani akaufanya ule mji ukabadilika. Na hii ndiyo neema ya Uislamu wakati wote, kwamba dini yao ni amani, na wanacholinganiwa wanapelekwa kwenye nyumba ya amani, ni lazima waizingatie amani. Lakini ukiangalia mfano wa karibu ya Uislamu huko wakati karni 14 Madina, tuangalie miaka ya karni yetu hii Uislamu unavyofanya kazi ya amani. Kama mnakumbuka
vita vilivyotokea hapa Rwanda baina ya Watusi na Wahutu, namna kwa wanasema kwa miezi minne watu 800,000 waliuawa baina ya makabila haya mawili, Wahutu wakiwaua Watusi. Wanasema katika vita hivi nusra yake ilikuwa ni Uislamu. Waislamu walikuwa Rwanda hawafiki, hawako katika majority wala minority, ni idadi ndogo sana. Lakini Uislamu ulikuja kukua Rwanda, leo ndio wengi Waislamu kwa sababu ya kazi moja waloifanya ya kuisimamisha amani ndani ya Rwanda. Makanisa kama wanavyoelezea kiushahidi, wengi katika mapasta wakieleza kwamba walishughulika kustangia kuuawa kwa ajili ya kikabila. Wote wako kwenye kanisa moja la Catholic, lakini huyu ni kabila la Mtusi, huyu la Wahutu. Wahutu hawakujali Ukristo wao, ikawa wanaingia kwenye makanisa, na kuna pasta kanisa moja alitangaza hawa komba mwiko wako hapa, na wakaja wakamalizwa. Lakini Uislamu ulifungua misikiti na kutangaza kwa Waislamu kwamba ni haramu kuzingatia kabila lako, zingatia dini yako, na ni haramu kumwaga damu madamu wewe wasema la ilaha illallah. Usimwage damu ya mtu kwa ajili ya kikabila. Hili likaleta amani, ikawa misikiti ndio mategemeo ya wanaoishi katika nchi ile, anayetaka usalama anakimbilia msikitini. Kuwa wao ni wachache, baada ya vita hivi Waislamu ndani ya idadi iliyokuwa nchi nzima ni 8,000,000, Waislamu wamekuwa ni 5,000,000 sasa ndani ya Rwanda. 5,000,000 katika 8,000,000, 5,000,000 ni Waislamu. Na kilichochangia si kingine, si dawa yoyote nyingine, ila kule kuitangaza amani. Basi baada ya hapo watu walitoka upande mwingine na wakaslimu. Leo ndio idadi kubwa, na kwa kuwa Uislamu unalinda amani ya damu, Uislamu unalinda amani ya heshima ya mtu, Uislamu yalinda amani ya mali ya mtu. Leo utakuta kiuchumi katika Afrika Rwanda inaongoza, kwa sababu ya uchumi wenyewe umeshikiliwa na Waislamu wanaotambua dhulma ni kitu kibaya, hawadhulumiani. Hii yote ni mifano ambayo twaionyesha kwamba dini yetu ni kiongozi katika kila khairi. Dini ya Kiislamu, Qur'ani kama alivyosema Allah tabarak wa taala, inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kila jambo bora utakuta Uislamu unalilingania. Nabii Allah Ibrahim kutuonyesha kwamba amani ni kitu cha dharura. Alipokuja katika ardhi hii ya Makka na kujenga Al-Kaaba, dua yake ya kwanza Nabii Allah Ibrahim utakuta alilingania amani kabla ya jambo lingine. Asema Allah tabarak wa taala ndani ya Qur'ani kwenye suratul Baqara aya 126, idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Ibrahimu alayhi salam kitu cha kwanza cha kuomba alisema, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola jalia huu ni mji wenye amani. Kwa hivyo kwanza akaomba amani, warzuq ahlahu min ath-thamarat, na uwaruzuku watu wake, yani matunda kwa maana ya riziki, uwafungulie riziki. Lakini jambo la riziki likaja kabla, kwanza likatanguliwa na amani. Hii ni Qur'ani yatuonyesha umuhimu wa amani, ndio sababu ya kufungua kila khairi. Lakini fauka dhalika tunapata vile vile Ibrahimu alayhi salam kwenye dua nyingine aliyoiomba iliyo katika ndani ya Qur'an, aliomba amani kabla ya ibada. Kabla ya kuombea ibada mzuri, kwanza alitanguliza amani. Pale Allah tabarak wa taala anavoeleza kwenye suratu Ibrahim aya 35, asema wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam.
Ewe Mola, ujalie mji huu uwe wa amani. Alafu la pili akasema wajnubni wa bani, na unia epushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Akatanguliza amani hata kuliko ibada, kwa sababu kukipatikana amani ndipo mtu atakuwa nafasi ya kuifanya ibada vizuri. Wapenzi waumini, makusudio ya hutuba yetu hii ni kwamba tunajua tuko katika hali ya uchaguzi, na uchaguzi ni ushindani, lakini sisi tunaambiwa sabiku fil khairat, wasabiku fil khairat, tushindane katika mambo ya kheri, tushindane katika mambo ya kheri, ndio ushindani wetu zaidi. Tusiingie tukashindana katika shari, ikawa ni sababu wewe kumchukia mwenzako au kumtusi mwenzako au kugombana na mwenzako kisa na sababu ni uchaguzi. Miaka mingapi walokuwepo hivi sasa wanajuta, sema juzi tu leo iwatolewa. Miaka mitano imepita, mara sahabi kama vile mawingu yanavyopita, mururu sahabi. Lakini wewe vile vile ujue maisha yako yatapita kama vile yanavyopita mawingu, na hisabu itakungojea. Kama ulitokwa na neno baya kwa sababu za kipuzi ukamtusi mwenzako, basi ujue hili wewe utalisahau, lakini kuna kirama nkatibin, kuna malaika hawasahau, wanaandika kila mnachokifanya, wanajua ya'lamuna ma tafalun, wanajua yote mnayoyafanya. Lisikufanye hili ikawa ni sababu wewe ya kujikosesha khairi kubwa aliyokuwekea Allah tabaraka wa taala. Muislamu, sifa ya uislamu wake ni kusalimika wenzake na ulimi wake na mkono wake. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Subhanallah, angalia kwamba maneno ya mtume ni wahi, hakuanza na mkono, na hali maumivu ya mkono ni makali, au yanaweza kumuumiza mtu, yanaweza kumuua mtu mkono, lakini ameanza na ulimi, kwa sababu ndio watu wengi wanajuruhi wenzao kwa ulimi. Ulimi mkono ni mara moja moja, lakini ulimi mara zote utautumia. Kwa hivyo akaanza na ulimi wako, na athari ya ulimi ndio hupelekea mpaka mkono huanza na ulimi. Lakini pia la tatu, maumivu yako yatasababishwa na ulimi. Wewe utamtusi mtu, jito litaumia sababu ni ulimi. Ulimi uko ndani kwenye fensi ya meno na mdomo, salama, lakini huku ngumi ya jicho ishakumiza. Ulimi ndiye hatari mkubwa katika maisha yetu, na ndio sababu ya ile fitna kubwa. Inaanzia na maneno, cheche za maneno mnapotupiana. Kwa hivyo epuka katika siku hizi kwenye vikao vya maneno ya kipuzi, mabaraza na vijiwe hizi, huyu asema hili, huyu asema hili. Ujue kwamba vikao hivi si vikao vya kheri, na Allah alivyotuhusia katika maisha yetu, walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Waumini watakaofaulu ni wale ambao wanaepuka maneno ya kipumbavu, vikao vya kipumbavu. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita kwenye sehemu zenye maneno ya kipumbavu wanapita na heshima zao. Haya yote ni mafunzo kwamba Qur'ani yatufunza yataka sisi tubaki katika amani. Wapenzi waumini, lipi ambalo litakufanya wewe Muislamu mpaka uivunje amani ya mwingine, na hali dini yako inakufundisha kila sababu ya wewe kuwa na amani katika maisha yako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali alilotutaka katika maisha yetu licha kuchangia kuvunja amani, akatuhimiza sisi tuwe ni watengenezaji amani. Angalia, umefundishwa hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake asema, ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was salati was sadaqa, qalu bala, qala salatu salahu dhati al bain. Wauliza, awauliza masahaba wake, siwaambii jambo litakalowanyanyua daraja ya juu zaidi, mtanyanyuka juu kuliko hata kwa swala zenu na somu zenu na zaka zenu? Wakauliza, jambo gani? Asema, kuwasilihisha na kuwapatanisha waliokosana.
Wacha we kumkosea mtu, ukawaona watu wamekosana, ukaingilia kati, ukawaweka pamoja, daraja hiyo itakupeleka juu kuliko kusali kwako na kufunga kwako. Ni kuonyesha Uislamu unahimiza sana watu waishi katika maisha ya amani, kwa sababu wale watakaoishi katika maisha hayo mazuri ndio siku ya kiyama wataweza kupata sehemu mzuri. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha wa man min faz'i yawmi idhin aminun, min faz'i yawmi idhin aminun. Allah tabarak wa taala sema wale watakaofanya wema basi watapata malipo kama hayo au bora kuliko hayo. Na la pili katika faida licha ya malipo, na siku ya kiyama ambayo ni siku ya vishindo, siku ya fadhaa, siku ya kubabaika. Kiyama kimeitwa al-qari'a. Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Siku watu watakuwa wanafadhaika, hawajitambui, kama vile parare wale na nzige na parare wanavorukaruka, hawajua wanapokwenda, ndivyo watakavyobabaika. Lakini Allah tabaraka wa taala asema wale watakaofanya mazuri watalipwa mazuri, wa hum min faz'i yawmi idhin aminun, na kutokana na babaiko la siku hiyo watakuwa katika amani kabisa, kwa sababu waliitunza amani. Tumuomba Allah tabaraka wa taala aijaze amani katika miji yetu, atutie amani katika akili zetu, atupe utulivu katika nyoyo zetu, alete utulivu katika majumba yetu, na ulimwengu auregeshe amani yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.